Jambo wandugu wapenzi, Yoane 6:12-13 inasema, na wakati waliposhiba, akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kitu kisipotee. Basi wakavikusanya, wakajaza vitunga 12 kwa vipande vya mikate mitano ya shayiri, vilivyobakia wale waliokula. Wanafunzi kama Filipo na Andrea hawakuwa na imani kubwa kwa kazi kubwa ya kukulisha makutano. Lakini hata walipungukia na imani walimutii Bwana na amri yake. Sasa tunaona matokeo ya kutii kwao. Basi, waliposhiba, Yesu akasema, kusanyeni vipande vilivyobaki. Kwa nini? Ili kitu kisipote. Bwana Yesu ni mwangalifu juu ya kila neno la kazi yake, hata vipande vidogo. Tunapaswa kuwa pia. Ikiwa tukiweka pamoja vipande vidogo vidogo vya siku zetu, kila mara kuna baraka iliyobaki. Bwana ni mwaminifu na anatubariki sisi. Sasa mawazo. Vitunga 12 ni kitunga kimoja kwa kila mwanafunzi. Bwana anafurahi kuwabariki watumishi wake ambayo ni wenye kutii na kufanya mapenzi yake. Amina.